There you go. Natumia kwamba pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, uko mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi na zaidi ya yote umemuona kwa njia iliyokuu sana. Niko hapa kwa sababu ya makala ya uhalisia, na awamu hii mpenzi mtazamaji niko naye Ann Mwende. Na Ann Mwende ana ushuhuda wa kipekee, ushuhuda wa kutisha, lakini pia ushuhuda ambao utakuonyesha jinsi Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya, kwa sababu Mungu ni Mungu tu. Do you know ya kwamba kuna wakati ambapo Ann angelala na hangeweza kuamka? I don't know what that means, but atakuwa anatueleza mwenyewe. Yani unalala na hawezi akaamka. Na kuna wakati ambapo mwili wake ulikuwa na vidonda, vile ambavyo unamuona na ngozi nzuri hivi. Kuna wakati ambapo mwili wake ulikuwa na vidonda tu, na akapelekwa hospitali moja hadi nyingine. Ikafika na mahali na the grandma akasema, sasa huyu mjukuu wangu wacha tukamtafutie matibabu. Kwa hiyo akampeleka kwa mganga. Now drama iko hapa. Alipomchukua akapelekwa kwa mganga, walipofika kwenye lango la kuingia kwa mganga, mganga akazimia. Sijui nini ambacho kilifanya akazimia. Ilhali sasa yeye ndiye alikuwa anaonekana kana kwamba ndiye suluhu. Lakini walifika tu kwenye lango la kuingia kwa mganga, mganga akazima. Walipotoka mganga akaamka. Na mganga akakomplain sana. Kasema msiwai niletea watu wa aina hii. Kwani mganga uliona nini? Anyway, ladies and gentlemen, tega sikio ndani ya uhalisia. We thank the Lord for this opportunity ya kwamba tuko hapa. Ndivo tukaweze kusikiliza ushuhuda wako ya kwamba kuna wakati ambapo ungelala ungeamka, na mwili wako ulikuwa na vidonda vingi tu, mpaka ikafika na mahali sasa ikaonekana kana kwamba suluhu litapatikana kwa mganga. Wapi? Mganga naye pia anahitaji usaidizi. What was going on? Ungelala ungeamka, kwani kulikuwa kuna nini? Okay, asante. Karibu. Wakati nilizaliwa, kuzaliwa kwangu nilizaliwa Mombasa. Mombasa wa? Mariakani. Hapo ndipo nilipozaliwa. Mm-hmm. Na wakati nilizaliwa nilitokea kwa kamrembo sana. Mm-hmm. After 3 months nilipelekwa nyumbani kwetu Shago. Wapi uko sasa? Kitui. Mm-hmm. Ukiwa 3 months old. Yeah, okay. I was 2.5-3 hapo. Mm-hmm. Hapo sijani nili kiasi. Wakati nilipofikishwa nyumbani, mama alikuta kuna sherehe imeandaliwa kwa ajili ya kukaribisha wageni. Naam. Na sherehe ikaandaliwa vizuri na ikaenda vizuri. Lakini wakati wa jioni kukatokea na rafiki mmoja ambaye tu nilikuja kuoneshwa baadaye. Huyo rafiki ndo alikuja akakaribia mama, akauliza mama yangu, "Huyo msichana mrembo namna hii ataweza kukulia huku kweli?" What? Yeah. Mhm. Mama alikuanga mdogo kwa miaka. Hakuweza kufahamu lile jambo kwa uzito. Anaulizwa nini? Hakujua ni nini ameulizwa. Lakini kwa kipindi kile shosho yangu bado alikuwa ameketi kando, na alisikile maneno na aka confront yule mama. Akamuuliza, "Mbona umeuliza huyu mtoto mjukuu wangu, mbona unauliza ataweza kulelewa huku aje?" Yule mama alikana akasema, sina ubaya, hakuna chochote, hakuna kitu. Nilikuwa namaanisha ni ile tu nimeona mtoto mzuri kweli. Sema niulize tu swali. Niona niulize tu swali. Baada ya hapo maneno haikusonga hata kuendelea. Sherehe iliisha na mama akakaa pale akatulia nyumbani. And then after 1 week. Mhm. Bado mko Kitui? Sasa tumetulia Kitui sasa. Mm-hmm. After wiki moja, mama wakati alipokuwa ananiosha, naona hii kichwa changu hiki. Wakati alifanya hivi, nywele zilitoka. Yaani ilikuanga kidonda isha penya ndani, ikaingia hivi.
kidonda yenye hata sijui nitaeleza aje. Ilikuwa kidonda kubwa. So na mama kwa ameiona? Ah, kwa ameiona, ilikuwa anga yani kitu iko ndani. Akifanya hivi tu nywele zinanyonyoka. Akifanya hivi. Wakati aliangalia akaona ni kidonda kubwa si akaitana. Ndiye amegundua kuna nywele zinanyonyoka, zinajitoa zenyewe. Kisa na maana kulikuwa na kidonda ilikuwa imeshika tu chini kabisa. Yaani kidonda yenye siet imefura hivi, iko tu chini nywele ndio kwenye ngozi huko. Akaita shosho yangu akamuliza ni nini nini. Hawakupata suluhisho. Sasa wakanipaka tu mafuta, wakangoja waone kama itapona. Now after tena wiki nyingine nikawa zile vidonda zimetoka kwa kichwa zimeenea mwili mzima. What do you mean? Vidonda zimejaa kutoka kwa kichwa hadi kwa miguu. Huku huku kulikuwa na vidonda huku. Hata ukitaka unaweza angalia, unaweza ona kuna a lot of marks. These patches hizi. Yeah. Hizi zilikuanga vidonda zilikuwa zimejaa. Hizi zote zilikuanga vidonda. Zilikuwa vidonda zenye singeweza kuvaa nguo yoyote na ukumbuke nilikuwa katoto. Mhm. So unasimuliwa na mama sasa. Okay. Na ni mama anasimulia venye kisanga ilikuwa inasonga. Mm-hmm. Ilikuwa anga painful yenye si kukaa si kusimama hakuna. Hakuna yani hata kushikwa venye mtoto anashikwa hakuna. Juu vidonda ziko kwa mgongo, ziko mbele. Yani ziko kila mahali. Kilio asubuhi, kilio mchana, kilio usiku. Hali yangu ilikuwa anga tu nduru, nduru, nduru. Hakuna amani. Mimi mwenyewe singeweza kupata hiyo amani na hata mama na wenye walikuwa karibu hawangeweza kupata hiyo amani. Hali ilizidi. Ilizidi sana nikaanza kupelekwa hospitali. Kufika hospitali obvious daktari wanaanza wanapima damu. Mikojo. Sijui mpaka mate. Yaani kila ugonjwa. Na hakuna ugonjwa ulikuwa unapatikana. Na una vidonda. Vidonda zimejaa. Hiyo ilikuwa hospitali ya kwanza wakati mama alinipeleka. Ikatoka negative. Hakuna. Yani hata hakuna ile tunasema basi ni malaria ama sijui ni typhoid. Ama kuna infection sijui ya kitu gani. Yeah. Hamna. Hamna. In fact walikuwa nasema kwa damu yangu. Iko pure ile kabisa. What? Lakini vidonda zinanilemea. Mm-hmm. Inafika mahali nikaanza kulala. Siku faint, sijui ilikuwa ugonjwa gani, ilikuwa tu nalala. Na nikilala siamki. Sasa hiyo sijui ilikuwa gani. Ilikuwa ina combine. Huwezi jiamsha ama huamki? Siamki. Penye tu mtoto wewe unamlalisha. Yeah. Unangoja mtoto akilala ama tu mtu wa kawaida analala na sometimes unaamka. Yeah. Sasa mimi nilikuwa nalala. Mkingoja niamke napitisha masaa. Mkingoja tena napitisha mpaka nikuja kushangaa kulia ndani. Ile nalo ni ugonjwa lenye liliweza kusumbua sana mama. Kwa maana mama alikuanga kila siku safarini kunipeleka hospitali. Kila siku hangeweza kukula, si kuoga, si kuosha vyombo. Yani alikuanga tu ako na mimi. Juu ni kulia, simpei amani, hata ajue atanishika aje, hata ni kama ako anaelewa hiyo maneno sana. Kwa hivyo shosho yangu ndiye nikilala sana ndiye alikuwa anakujanga kuniamsha. Nakuja wanakuta mtu ame yani nimelala tu. But sasa nimelala like 12 hours. Abnormal. Yeah. Yeah. Hakuna kuamka, hakuna nini. Sasa wanapiga nduru huko, huyu ameenda. Huyu ameenda, kujeni muone. Watu wanakuja, wanakusanyika. Na baadaye naamka. Sijui nitaweza eleza aje hiyo ugonjwa juu. Siwezi jua ni ugonjwa gani, ilikuwa kulala. Hakuna ile kifafa ama nini nini, hapana. Ni kulala kutulia. Ani natulia mpaka masaa inasonga. Wakati yenye ulikuwa nishapitisha. Inafika tu mahali mwenyewe naamka. Ani kiamka tu
iko tu sawa. Mm-hmm. So hali yangu ya vidonda ilizidi na hali tena hiyo ya kulala. Mm-hmm. So zimechanganyika zote mbili. Napelekwa kila hospitali. Sana sana nilikuwa napelekwa Port Reitz Mombasa. Mhm. Mama anafunga safari ananipeleka huko. Nafika kule tunapewa maybe dawa za kupaka paka vidonda. Mm-hmm. Of which nilikuwa napaka zinakaa kama zinaenda kutulia zinaamka. Zinaenda kutulia zinaamka. And there's no infection inaonekana. Hamna ugonjwa wowote. Una hata ile tu kadogo. Okay. Hakuna. Yeah. Nairobi nishaletwa mara mingi. Azi nilitajua hospitali zote zenye nilipelekwa. Mhm. Na hakuna hospitali yenye ilisema ndio hii ugonjwa. Yote walisema hakuna. Na hakuna kipimo chenye sijawahi pima. Na zote zinatoka uko sawa tu? Zote zinatoka niko sawa. Mhm. Hata ukieleza daktari mtoto analala amuki, unajua daktari anakushangaa. Anashangaa unamwambia aje. Juu kawaida ya mwanadamu ni kulala na after some saza time. Sasa kuzikifika una. Unaamka. Singeachika. Na wala hukuanga na amani. Kama unavyojua mtoto akianza kulia hapa. Mm. Hakuwezi patikana amani. Mm. Na chenye kinamsumbua, kinawawaza sana juu. Hamujui ni nini? Kila hospitali wanasema hamna. Kwa hivyo ugonjwa ilikaa. Vidonda zilishika zikashikamana. Yaani unaona hizi vidole zangu. Ulikuwa unapatanga hivi. Hapa ukifanya hivi zinatoka na ngozi juu ni nyama. What? Ni nyama. Ukifanya hivi tena hapa inakuwa nyama. Yaani unafanya hivi nyama. Ukifanya hivi ulikuwa unapatanga hii iko ni vidonda. Hii ndio ilifanya your grandma akakuangalia akaona wacha tujaribu suluhu pande ile nyingine. Ndio. Okay. Now tuko naye Anne Mwende kama vile ambavyo unavyosikia. Na nataka mind yako ikae ikiwa pale kwa ile party. Mimi hivyo ndivyo nimebaki hapo kwa ile party wakati ambapo swali likaulizwa ya kwamba na nikuulize huyu mtoto wako mrembo hivi. Hai, ataweza kukulia hapa. Na mama yake sijui nini hicho ambacho kimeulizwa, but the grandma akasikiliza na akamconfront mwenye kuuliza hili swali. And then after that, 1 week after, mama anamuosha, nyele ndo hiyo, peke yake inaanza kutoka. Ndivyo anagundua kuna kidonda, ambacho baadaye sasa kinaelekea katika sehemu zingine za mwili. Kutoka kwenye kichwa, mpaka kwenye miguu. Vidonda. Mwenye ukimwangalia vizuri, of course, because sasa mimi one on one I can see. Ni kwamba kwa sababu ni mweupe, ukiangalia vizuri utaona kwamba kuna patches ambazo zinaonekana. Na madaktari wanasema kwamba she is okay, there is no problem, you know. Wanasema kwamba damu yake iko sawa tu. Sawa tu, okay. So ikafika na mahali wakasema, suluhu litafutwe. But the mother somehow, nikana kwamba hakuwa anataka sana, but grandma akasema, we have to do this. Don't go too far ndivyo tusikie. The suggestion, ita work. Na nini ambacho kilifuata, haya ni makala ya uhalisia madukani, dakika tatu, tunarudi, ndivyo tujue kile ambacho kilifuatia. Wow. Madukani tumetoka mpenzi mtazamaji, tukiwa naye Anne Mwende, na anatueleza ushuhuda wake ulivyokuwa kulingana vile ambavyo aliweza kusimuliwa na mama wakati ambapo ana umri mdogo tu walipokwenda kule mashambani. Alianza na kwenye kichwa chake kidonda ambacho kilikwenda kikaspread mwili mzima, na ikaonekana kana kwamba maji yamezidi unga, and of course now a suggestion was made. Tuko hapo. Mhm. Yeah, so after hospitali kukataa maneno ya kunitibu, yani kushindwa kunitibu, shosho wangu alikaa chini na mama na akamwambia watanipeleka kwa mganga. Mhm. Mganga ajaribu kunitibu. Na huyo mganga venye walikuwa wanaeleza alikuwa anga powerful. Alikuwa anga mtu wenye wameamini, walikuwa wanajua yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Walikuwa wanajua huyo ndiye ikifika tu nishapona. Mm-hmm. From the same area ama mbali mbali huko?
Ni mbali kiasi. Okay. So mama alikuwanga anajua mambo ya Mungu. Ila shoshangu alimsukuma sana. Kamwambia sasa hospitali zishadinda, itabidi tutafute ushauri kwa huyo mganga. Na kutokana na sifa za ule mganga alikuwa anasema anatibu. So wakapanga siku na ikawa wakaamka asubuhi. Wakanifunga-funga na vidonda zangu. Shoshangu akanibeba, mama akamfuata nyuma. Wakaongozana mpaka kwa mganga. Lakini sasa kwa mganga kulikuwanga, yani si unaelewa maneno ya nyumbani, kuna geti kwa pale refu, yani kuna kageti, si unaingia tufike kwa nyumba zenyewe. Na ilikuwa asubuhi. Ilikuwa asubuhi, mganga akatayarisha kiamsha kinywa chake, alikuwa ametulia hapo nje anataka kutake breakfast yake. Wakati tulipofika kwa gate, sasa shoshangu kama ndiye amenibeba, mama anamfuata tu nyuma, anamfuata tu. Mganga alishikwa na usingizi Asubuhi. asubuhi, tu kama Okay, nice good ashawekelea chai kwa breakfast. mesa. I'm just na picture to that thing in my mind, like Yeah. so ahe. Alipatwa na usingizi asubuhi. Asubuhi kama shawakalia chi kwa mkeka. Na maybe sijui ilikuwa nini alikuwa na kunyonisha nayo. Kajiwekelea tu hapo hapo, kajilaza. Na akakuwa kwa usingizi ingine mzito sana. Na wewe pande nyingine huo unalala hauamki. Sasa nimekuja kwa mganga, mganga mwenyewe ndio amelala. Hawakuona kama ni jambo kubwa. Sasa walitulia, wakasema maybe kuna mambo yameanza kuonyeshwa, acha tumngoje. Wakachukua viketi zao, kaka wakangoja saa 3, saa 4, saa 10. Like amelala ile anangorota. Yaani amelala hapo, na by the way hata hakuwa anapinduka, alikuwa kama mtu ameenda hata yeye. tangu asubuhi Tangu asubuhi ati sasa. saa nne Saa 3. sa oh ha saa tatu Saa 4. Saa 5. Saa 6. Saa 7. Are you for real? Sure. Saa 8. Saa 9. Saa 10. Na 1. Na 2. Are you Wakati for real? for real. Na alikuwa na chai, alikuwa anataka kunywa. So chai, of course. Chai iko pale, hakuna mwenye ameguza chai. Chakula yake iko pale, yeye mwenyewe amejiwekelea pale pale. So mom and your grandma bado wanafikiri ni vitu wanaonyeshwa. Wanangoja amke na matibabu kamili. Wakati ilifika jioni, wakaona huyu ni kama mke, wacha tutakuja siku ingine. What do you mean? Kumekuwa usiku, mganga hajajipindua, haja nini, haja eti amke arudi, ako pale pale. Wakati yenye shosho yangu alinichukua akafunga funga, akanifunga tena, tukatoka. Hiyo ni saa 12 ya jioni. Wakaenda na wakavuka gate. Na mganga akaamka. Ah, no. Mganga aliamka. Kutoka tu kwa gate ya mganga aliamka. Na wakati aliamka, aliamka na kisirani, na vita, vurugu, yani kila, yani ni venye walikuwa washatoka kwa gate, angewapiga vibaya sana. Anawaambia nini? Akatumana. Akatuma mtu akamwambia, please kimbia. Nuwende waambie wale wasiwahi niletea huyo mtoto tena katika maisha yangu ninapoishi. Wasiwahi niletea mtoto, kwa maana mtoto amekuja kuniangamiza, amekuja kumaliza nguvu zangu, amekuja nikakuwa mtu mwenye sijui nilikuwa wapi. Hiyai. Na nakumbuka maneno aliyosema mganga, alisema eti mashetani za huyo mtoto
ni mzito kushinda mashetani zako. Kwa maana waganga si hawajaamini huyu Mungu wetu. Wanaamini ni mapepo. Hey. So wanaona ni mapepo uko nayo wewe. Mashetani zile nzito nzito so, sasa. So zimekalia zake zile nyepesi nyepesi. Ehe. Zimekalia zake tisa nunge. Hakuna kuamka, hakuna kupinduka, hakuna kula, yani hakuna. Wakati shoshangu alifikishwa ile habari wakiwa na mama, hata walishangaa. Wakashangaa, so ni huyu mtoto alifanya mganga lale siku mzima. Na kuna mashetani mzito kuliko za mganga. Kushinda za mganga. Kwa sababu that is what mganga said. Yeah. Yeah. Na wakajua tu ni zile kubwa kubwa juu zimeshinda za mganga. Za mganga. Wakati walinipeleka nyumbani, ikakuwa wamenyamaziana. Kwa mganga kumeshindikana, hospitali kulishashindikana. Na wakashangaa sasa what next? Juu matumaini yao mali ilikuwa iliisha. Sikupona kwa haraka na hakuna jambo lilifanyika kwa wepesi. Mpaka ilifika mahali mamangu kuna siku tena akanirudisha hospitali. Na alipokuja alikuwa tu na the same results. So yeah, there's no problem. Hakuna. Lakini bado una vidonda vyako eh. And you're still sleeping. Yeah. Akakuja akasimama na akaongea na Mungu. Your mom. Yeah. Akasimama na akaambia Mungu, huyu mtoto ni wewe ulinipea. Na kulingana na venye nimeona huyu ashanichokesha. Kwa hivyo harakisha kimbia kwa wepesi, mchukue. Nimekupea simtaki tena. Kwa sababu umekuwa mzigo. Nisha, yani nishamlemea. Yeah, mamangu aliniitania kwa Mungu akasema wewe Mungu kuja. Huyo amenichokesha. Nahitaji kupumzika. Na akitulia huyo mimi nitatulia. Alikuwa jambo rahisi kwa mama juu alikuwa anasema akilia. Ni ukweli alinipenda sana, lakini ilifika mahali akaona it became like too much. Yeah, imeshindikana. Nikuwa mzigo, hana amani, haizi fanya kazi. Pesa ni kama zinaisha kwa barabara, hospitali. Na obvious, watu wa nyumbani mnajua wakati una mtoto anakusumbua kwa muda mrefu. Yep. Yeah, utapata kuna wenye wanaongea mambo mingi. Na kama amechoka. Yeah. So mama alinitania, Mungu, njoo. Chukua huyu. Huyu nimekupea huyu. Akiondoka nita relax. Kabisa, nitatulia. Nimeng'ang'ana yangu imetosha, nimetosha. Yaani nimefika mwisho. Lakini Mungu hakukuja kunichukua. Mungu alikuja na akaanza kufanya mambo yake. Mama alianza kuona zile vidonda, especially zenye nilikuwa nazo kwa kichwa. Kama tu yani kimeujiza, akaanza kuona sikuanga na nywele, sikuanga nywele zilikuwa zishanyonyoka, yani zishatoka. Akaanza kuona kile kidonda kimeanza kupona. Si mahali nimepelekwa hospitali ama chochote. Wakati aliniachilia, hapo ndipo uponyaji wangu ulianzia. Hapo ndipo alipata ile kidonda yenye ilikuwa yani unaona si mtoto si uanga hapa hivi ana bounce bounce. So akaanza kuona na hiyo kitu ilikuwa inapiganga sana. Yani yenye ungefanya hivi unaona kama utaingiza tu shimo ingie ndani. Akaanza kuona imeanza kurudi na juu. Inaanza kutulia. Kuna tunywele tumeanza kumea. Kwa umbali. Kwa umbali. Akiangalia ile kidonda inakaa kama ishapa kwa dawa fulani hivi. Akiangalia hizi, sijui kama mnaweza ziona, anaona kama ututu patches patches. Yeah, hizi. Na hata ukiangalia ziko hata kwa miguu ziko, ziko kila mahali. Zikaanza kukaa kama zinapona. Lakini lile jambo si eti lilikuwa linamfurahisha mama, ndio alikuwa anajua huyu. Yaani nishamuondoa. Yep. Nikaanza after like 2 weeks. Ali not zile vidonda zimekaa kama zimekauka kabisa. Na sasa at least ningevalishwa kwa nguo. Mbeleni singevaa nguo yoyote.
Asa ningevalishwa maybe kashati, maybe kangotu ka raisi. Na kwa kipindi, kipindi tu ki haikuwa raisi at once papo nimepona. No. But ilienda kireduce. Zile vidonda zikaanza kutoka kwa kichwa, zikaenda hivi kwa mwili, zikaenda zikipona. Na kuna dawa hata moja yenye alikuwa anatumia. Mwenyewe zilikuwa zinapona tu. Kwa sababu alishakupeana kwa Mungu, atakavyo na wewe kafanye hivyo. Na hivyo ndivyo niliendelea, zile vidonda zikaondoka. What about your sleeping? Hata nayo ilikuja ikafika mahali, haikuendelea. Ilikuja tu ikaisha. Nilikuwa tu nalala like wanawa naamka. Tuwa wasa naamka. Na hata yugonjwa ikaisha. Vidonda zangu zikapona. Zikapona kabisa. Hakuna kusema eti ni kwa mganga ama hospitali. No. Ah. Zilikuja zenyewe zikajiondoa. Na zilikuanga vidonda zenyewe. Haungetaka kuziona. Wakati vidonda vinapona, Shoshua anaona? Like, Shoshua anaona. Ana witness whatever is happening. Yeah. Na waliweza kujua kwamba ni wakati umeachiwa Mungu, that is when healing started. Ama wako anaelewa ndio nini inafanyika. Hawakuelewa. Hawakuelewa hiyo maneno. Sijui waliichukuliaje. Sijui walikuwa wamefungwa fungwa macho. Hawakuwa wanaelewa ni nini hiki kinaendelea. Lakini wao walikuwanga wanaamini tu ni miujiza ilifanyika. Ni zile mashetani zangu. Zile zenye mingi mingi. Hizo kubwa kubwa hizo. With time nilikuja nikapona. Nikapona na nikapona kabisa. Na mpaka leo? Yeah. Mimi na lalanga na muka vizuri. Unaona sasa nipana miaka mingi. Yep. Vidonda zilipona na zikapona kabisa. Where is your mom now? Ayupo. Alipumzika? Yeah, alipumzika. Shosh pia? Yeah. After muda mrefu wakati nilikuja nikaokoka. Ndio, kuna wakati nimeenda Evans Gate Prayer Mountain na naendanga huko sana. Ndio Mungu alinieleza. Yeye sasa akakuja, akaniwekea DVD yake. Yeah. Akarudisha, akarewind kila kitu venye kuliendelea na akaniambia chenye kilifanyika. Na akaniambia ni yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi. Wakati mama alisarenda, yeah. Mungu naye akaingilia ndani. Na akaniambia alikuwa kupitia kwangu, alikuwa anataka kujidhihirisha, kujionyeshana, kuoneshana ukuu wake. Yale ambayo anaweza kufanya ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mimi ni ushuhuda kamili Mungu anaponya na mimi nimepona kupitia kwa nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe alishuka akanishughulikia. Na lile ambalo mimi alinifanyia, anaweza fanyia na wengine. Mahali popote mpo, ugonjwa wowote ule, situation yoyote ile, whatever, hakuna yenye Mungu wangu haezi fanya. Na ni Mungu wetu. Kwa hivyo naamini chochote kinaweza fanyika. Yes. Ukiamini tu. Kupitia kwa jina lake. Amen. Yeah. Uo huo mkono ambao ulimponya yeye, ndo uo huo mkono ambao utakuponya wewe, kwa sababu amesema huyu ni Mungu wetu, Baba wa mbinguni. Kamete is my name. God bless you. Kesho ndani ya Rahushwa, uwe na wiki nzuri. Tukutane next Sunday katika ushuhuda mwingine, but Thursday 6:30 p.m. marudio ya ushuhuda huu yatakuwa hewani. Kwa hiyo kwa yule ambaye hakuweza kuona leo, hakikisha kwamba umemkumbusha kwamba Alhamisi aone ushuhuda, ndivyo ajue ya kwamba Mungu ni mponyaji. Kwaheri.